My name is Dr. Shivambala, kama unavyojua. Sijui kama mmesikiliza news zenye zimepita juzi. Hata saizi bado zina trend. Unajua tukiwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa na babu zetu, baba zetu, ati mkikuwa wakubwa mpate mali, msiwahi cheza na mali. By the hizo vitu walikuwa wanasema kitambo hizo, zimeanza kujirudia saizi. Pia mimi nimeanza kuziona na macho yangu. Si juzi ya Rambe Stars imecheza na imeenda na mali, ikacheza na mali, silipigwa na hiyo mali. Tena wakakuja hapa Kenya, wamepigwa na mali, na wamewacha mali, imetoka imeenda West Africa. Surely, na sisi wenyewe ni masikini. Ona upigwe na Lesotho, timu imesota, ukuja upigwe na mali, upigwe na mali. Sasa Denmark mtuweza kuipiga. Na Denmark imekopa mpaka imefikisha kwa hiyo line ya ile mark ya kukopa ile mpaka imeitwa Denmark. Mtaweza kuipiga. Harambee Stars mtakuwa serious bro. Mimi nilikuwa naona wachukue msee kama Atuoli akue coach. Akuwa anatoa tu order kutoka kwa ofisi yake pale Gikomba. Anatoa tu order mpaka hata kama uko kwa nyumba, hata kama wewe sio footballer unasikia. Ana watusi ndio mnafuata masharti yake. Harambee Stars wako na mchezo sana. Ah, na yenyewe inafaa wakuwe na mchezo. Juu hiyo ni ministry ya michezo. Hata si unaona ma minister tunayekaa kwa nini? Kwa sports. Wanakuwa yani hatuchukuangi mtu serious. Tunachukua tu mtu juu hiyo ni mchezo. Ndio hata nilikuwa nashangaa hata kwa TV news za michezo na news za biashara zimetenganishwa. Haziwezi wekwa pamoja. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu uwezi leta mchezo kwa biashara. Hata Mount Kenya Foundation wanasema hivyo kila siku. Usiwahi changanya michezo na biashara. Utapata hasara. Mimi upenda sana kufanya vitu kwa ndoto. Mimi napenda ndoto by the way. Juu ndoto, yani ukiota ndoto unafanya kitu, hakunanga hasara by the way. Juu ni ndoto. For example, unaweza toka hapa uende hata Amerika kwa ndege, then urudi, haujalipia ticket, haujafanya nini, lakini umeenda ukarudi. Unaweza ota about vitu zilipita ama vitu zinakuja, umesikia? But hakuna kitu, hakuna nini yoyote, expenses yoyote. Kama juzi nimeota nimeenda Dubai kufanya shopping. Nikaenda nikafika huko nikafanya shopping yangu nikamaliza nikarudi. Kufika JKIA kushuka tu hivi napigiwa simu na agent mmoja wa uwanja wa ndege wa Dubai. Akanipigia simu, alikuwa anataka kuniambia nimesahau vitu fulani huko kwa uwanja wa ndege. So simu yangu ina ring kwa mfuko, niko JKIA. Kutoa hivi simu kwa mfuko kwenda ku receive hivi, kumbe ni alarm yenye nimeset ndio niamke niende hustle. Alafu tena ndoto ingine nikaota ni naongea na ex wangu kwa simu. Nimemcall tunaongea. Tumeongea karibu 3 hours. Then nikaamka asubuhi kuangalia kwa simu yangu hivi. Hakuna ex wangu nimeongea naye. Mpaka nikashangaa. Tuliongea naye 3 hours. Hii credit nilitoa wapi? Alafu mimi hapa Kenya, mi by the way upendanga news anchor haswa wa Kiswahili. Juu news anchor wa Kiswahili ni ule akuangi amejipanga. Anakuja kwa screen hivi. Then wakati wa kuenda break unasikia anakuambia tunaelekea madukani, alafu tutarejea na taarifa zaidi. Tutarejea na taarifa zaidi. So mimi najiulizanga, kwani uwezi fanya tu shopping ukitoka nyumbani asubuhi, then ukuje nayo kwa studio uweke hapo. Then ukuje ututangazie news zako, ukimaliza uende utumie shopping yako na mambo ishi. Hii mambo ya kutukatisha katisha tukiwatch news, una watch news venye Raila alikutana na Ruto akafanya handshake, alafu mtu anakuambia anaelekea madukani. Alafu lugha wanatumianga ni lugha nyingine. Lugha nyingine ukichunguza ndani haiko hata kwa kamusi. Mtu anakuambia ati acha nivute unyunyu kidogo, then nitarejea na taarifa zaidi. Kuvuta unyunyu, unyunyu ni nini? Unajua kuna mwanahabari alisema unyunyu, nikaenda kwa kamusi.
nikatafuta unyunyu si kupata. Nikaanza kushuku hii unyunyu ni sawa na kindukulu. Juu hata kindukulu haiko kwa nini. Juu hata huyo niuzanga venye alirudi kwa screen kuendelea na news. Macho ilikuwa red. Alafu kulikuwa na kamoshi kanapita kwa screen hivi. Sijui kama ni vitu zilikuwa zinaungua kwa nyumba yangu, lakini niliona kamoshi kakipita hivi kwa screen. Alafu pia wanatumia neno ingine ati naondoka kidogo angalau nipate kopo la maji. Na maji iko kwa meza hapo penye anatangazia. Mbona asikunywe tu na aendelee na news. Alafu sijui kama mai communicate na mtu then akuamini. Ni kama amini kama unasikiza kitu una kitu anasema. Kwanza kuna hao wasee akikupigia simu anageuzanga simu hivi. Hiyo ni madharau, ama anaweka hapa simu. Anaongea na wewe akifanya shughuli zingine. Anaweka kwa hii private part inakuanga hapo. Katikati ya nini ya makwapa na shingo. Anaongea na wewe. Kama kuna msee mwingine alikuwa anapeana directives na order. Ati kesho mkikuja muanze kupanga mawe, mlete simiti, tutakuwa tunajenga juu, tunafanya nini? Then anauliza mtu amepigia simu ati tuko pamoja. So nilikuwa nasikiza hiyo conversation, ingawa ni mbaya kusikiza conversation za watu, lakini nilikuwa nasikiliza hiyo conversation najiuliza kama mko pamoja, hasa simu ulipiga ya nini? Simu ongee tu one on one pass. Mbona unamuuliza tuko pamoja? Ati are we communicating? Sasa hiyo kupiga simu already ni communication. Tena unamuuliza are we communicating?